Maji ni Jumaa ya tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2024. Nikitumai ya kwamba popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi kwenye KBC Channel 1. Na sasa ni wakati wa kurunzi mashinani. Jina langu ni Nancy Okware. Na leo hii anayekupeperushia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Brian Muraru. Tunaanza na taarifa kwamba familia 10 zimeachwa bila makazi, huku mali yao ikiharibiwa kufuatia mkasa wa moto mjini Ilbisil katika kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati. Moto huu yasemekana ulisababishwa na jiko la makaa katika mojawapo ya nyumba za mbao na kuenea kwa haraka hadi nyumba nyingine. Watu kadhaa walipata majeraha madogo walipokuwa kijaribu kuzima moto huo. Wakazi hao walishtumu idara ya wazima moto na ile ya kukabiliana na mikasa katika kaunti hiyo kwa kuzembea kuzima moto huo na kutookoa mali. Familia 30 wanalala nje leo, hawana makao. Hii moto imeleta madhara mingi sana. Na tena mwenye hii plot ameenda hasara. Hii plot ndio anategemeanga kusomesha watoto wake. Sasa mwenyewe ameenda hasara. Wenyeji na uongozi watusaidie, kwa sababu kama tungekuwa na gari ya usima moto tungesaidika. Angalau hakuna mtu amefariki, lakini hakuna kitu ametolewa. Kila kitu, maji hakuna, serikali hakuna, msima moto hakuna. Kwa hiyo sisi anaomba serikali ya kaunti, anataka msaidizi.